atafuta wasioweza kuomba wa mrejee Yesu kuwaambia maneno yake toni kwangu na wapenda nitakwenda ni watafute wote wapote kuwa geuke waingie katika zizi lake la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watafuta wasioweza waonyeshwe Mwokozi wetu kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda ni watafute wote wapate kuwageukeleuke waingie katika zizi lake la Mwokozi Yesu Kristo. Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia wito kuwainua waangukao waletwe kwake Yesu jina. Nitakwenda ni watafute wote wapote kuwa waingie katika zizi lake la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.